Naam, ni siku nyingine tena kwenye kipindi chako bora kabisa cha michezo. Ni hapa Simba TV, mahala ambapo unaweza kupata taarifa zote rasmi zinazohusiana na klabu yako pendwa ya Simba Sports Club. Na kama si hapa, basi ni katika mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, ndio mahala ambapo unaweza kupata taarifa zote rasmi zinazohusiana na klabu yako pendwa kabisa. Achana na maneno ambayo yanazungumza vijiweni, achana na maneno ambayo yanazungumza kwenye mitandao tofauti na mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club kuhusiana na taarifa za klabu yako pendwa. Hayo maneno ndio maneno ambayo unaweza kukutana na taarifa rasmi ambazo zinahusiana na klabu yako pendwa. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye niko nakuandalia Simba TV ndani ya juma hili. Habari nzuri kwa wewe mpenzi mtazamaji wa Simba TV ndani ya juma hili. Simba TV inazalishwa kutokea hapa Sugar Chari Ara, kwa maana Simba TV ndani ya juma hili inazalishwa kutokea hapa Arusha. Story ya kwanza ambayo tunakuletea ni kuelekea mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC ambao sisi Simba Sports Club tutakuwa ugenini katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid tukikaribishwa na wenyeji wetu TRA. Katika story hiyo, kocha mkuu Steve Barker amezungumza maendeleo ya timu tangu mchezo wa mwisho, maandalizi kiujumla, mchezaji mmoja mmoja na vile ambavyo anavitazamia bila kwenda kutokea katika mchezo. Lakini pia goalkeeper Hussein Abel kwa niaba ya wachezaji naye amezungumza zaidi kiufundi kuelekea mchezo. Mara baada ya kutoka kushuhudia story hiyo, tutakuja kumsikia pia mratibu wa kikosi chetu Abasi Suleiman Ali ambaye alizungumza kuhusiana na mchezo dhidi ya TRA na mambo mengi ambayo alitamani kuwafikishia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Mwisho kabisa tutakuja kushuhudia wiki iliyopita tulikuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC, sisi Simba Sports Club tukiwa ugenini katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi dhidi ya Azam FC ambao ndio walikuwa wenyeji. Mchezo uliomalizika kwa suluhu, mchezo ambao wachezaji wetu walionekana kucheza vizuri, kufanya vizuri katika mchezo na baadhi ya matukio ambayo yalitokea katika mchezo. Mwisho kabisa tutakuja kumsikia semaji la CAF ambaye alizungumza mara baada ya mchezo huo kumalizika. Mimi ni Tobias Sebastian, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Story ya kwanza kama ambavyo nimetoka kukwambia, kocha mkuu Steve Barker amezungumza kuhusiana na maandalizi lakini pia matayarisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC sisi Simba Sports Club dhidi ya TRA ambao sisi tutakuwa katika uwanja wa ugenini hapa Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mara baada ya kocha mkuu Steve Barker kutoka kuzungumza, tutamsikia pia goalkeeper Hussein Abel ambaye amezungumza kwa niaba ya wachezaji kuelekea mchezo huo. Arusha. Thank you. Tomorrow you are playing against the TRA United. Tell us about your preparation. Morning to everybody. Preparations are going well. Obviously, there's a lot of turnaround from match to match. So after our last match, it was a matter of getting us to Arusha. Had a good training session yesterday, and again this afternoon look forward to the training session. So preparations have gone well. We recently played against TRA and they're a good team. They show in their last 5 matches they've won 3. They've only dropped points against Yanga and ourselves. They've got really good home form. So even though we did beat them 3-0, it was by no means an easy match for us, and we're anticipating a big challenge tomorrow. So we have to continue to prepare well and make sure that we play to our full potential. Maswali kwa mwalimu, maswali matatu, karibu. Good morning, coach. My name is Al-Jawad. My question is, coach, at least in 8 games that you're playing away, you managed to win 4 games and to draw 4 games. You are going to play away tomorrow against TRA. What do you think the game will be, and what can you expect so special in tomorrow's game? Because all we know, TRA is a tough team and prove it against the title contenders. Yes, as I said, I don't expect anything but a challenging and a difficult match against a well-coached team. Got good individual players. Their home form is good. So at the same time, we've been playing quite a lot of sort of away games. We've played away to Azam, away now. We've got the Cup coming up, and then away to Fountain Gate, and then away to Mwango. So a lot of these away games, it's important for us to maintain consistency, keep on picking up as many points as we can, to ensure that we stay in touch at the top of the table. And hopefully later on at the back end of the season, when we have more home games, hopefully we can still then be able to push
for the title. But these are games that we have to just concentrate one game at a time. TRA, good opposition, good team. Therefore, we have to be at our best. We have to play the way that we want to play in terms of controlling matches, dealing with the circumstances, whether it be the pitch or the opposition. So both mentally, physically and tactically, we really have to be up for the task tomorrow. Swali nyingine? Karibu. Coach, looking to the statistics, your team conceded like 6 goals this season, but only a single goal during the first half and the other 5 goals during second half. What can you do to ensure that you overcome this challenge, because the team has not been seen effective defensively during second half according to the data provided? Yeah, look, I think I cannot speak for the first very part of the season, but since I've been here, I think we've only conceded the three goals. But it is an area that a lot of football matches are normally won and lost in the later stages of the game. So obviously, it's an area that we want to continue improving. We want to be a team that's difficult to beat, a team that doesn't allow opposition too many opportunities. So one has to obviously start the game well, but the important part is to continue throughout the game. And obviously a match is not won in 45 minutes, but it's won over 90 odd minutes. So it's about focus, it's about concentration, it's about just making sure that we remain compact in situations. So yeah, it is important that we see out the game and don't concede at crucial moments. Swali la mwisho kwa kocha. Coach, in the last 2 games we did see Eli Mpanzu playing, and we heard that he was sick. Heading to tomorrow's game, he has struggled with the team. Will he be available for tomorrow's game? Yes, he did travel with the team. He had his first training session with us yesterday, a light training session, so he's very doubtful for tomorrow's encounter. We're more hopeful that by the weekend and by early next week he'll be available for the match. He's back in training, good training. Had a good session yesterday, so he's available. Yes. Thank you coach, and all the best. Thank yes, you. Huyo ni kocha Steven Becker ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba, lakini hivi sasa tumkaribishe mchezaji Hussein Abel ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji. Wachezaji mmejitayarisha vipi katika mchezo wa kesho dhidi ya TRA United? Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumesafiri vizuri, hakuna injury yoyote. Naamini katika mchezo wa kesho tunahitaji pointi 3 tu muhimu. Maswali kwa Hussein? Maswali kwa Hussein Abel? Okay, karibu. Inaonekana Simba ikistruggle sana kupata mchezo kwenye viwanja vya ugenini kutoka maybe na hali ya viwanja, na nadhani mchezo wa kesho pia utakuwa ni muhimu sana kwa upande. Mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu wapinzani wetu wako imara zaidi na ni timu nzuri TRA. So naamini katika mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwa kupata pointi 3 muhimu. Swali jingine? Okay, tueleze unawaambia nini mashabiki wa Simba wa kanda kaskazini, mashabiki wa ligi kuu kuelekea katika mchezo wa kesho? Cha kwanza tunawapongeza mashabiki wetu, wako vizuri, wanatusapoti popote tuendapo katika hali ngumu na hali nzuri, na tunaomba washabiki wote wajitokeze kwa wingi kesho katika uwanja Sheikh Amri Abeid kuja kutusapoti timu yao, naamini watatoka na furaha. Karibu. Kuna namna ambayo inaweza kaa so special approaching kuelekea mechi ya kesho. Imeairishwa Tabora, imeairishwa tukiwa na Tiba Cup Champions League, imeairishwa hapa Arusha. Kuelekea sasa mechi ya kesho, kuna namna ni mechi ya special kulingana na mechi zingine ambazo zimekuwa. Naamini itakuwa ni mechi special kwa sababu mechi hii ya ugenini imeahirishwa katika vipindi vitatu tofauti. Naamini kesho
watu wajitokeze kwa wingi, watashuhudia mchezo mzuri, na naamini TRA nao pia watakuwa wamejiandaa vizuri kwa kulipa kisasi, lakini sisi tuko bora zaidi. Naamini kesho tutapata pointi 3 muhimu. Yes, mara baada ya kutoka kushuhudia na kuangalia studio ambayo inahusiana na maandalizi yetu kuelekea katika mchezo wa TRA kwa maana kocha mkuu pamoja na Hussein Abel akizungumza. Sasa tuende tukashuhudia na kuangalia story ya pili ambayo mratibu wa kikosi chetu Abasi Suleiman Ali, yeye alizungumza namna gani ambavyo timu imefika hapa Arusha kama ilivyokuwa, lakini pia maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya TRA, lakini pia maandalizi kuelekea michezo mitatu ambayo inafuata hapo mbele, kwa maana tarehe 9 mwezi wa 4 tutacheza dhidi ya TRA, tarehe 12 ya mwezi wa 4 tutacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo huu sisi Simba Sports Club tutakuwa nyumbani tukitumia uwanja wa Sheikh Abedi, uwanja wa nyumbani katika mchezo wa Komera CRDB Cup dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo wa mwisho kwa maana mchezo wa 3 utakuwa mchezo wa ligi ambao tutakuwa wageni dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao utachezwa tarehe 15 katika uwanja huu wa Sheikh Abedi. Huyu hapa basi Suleiman Ali akizungumza. Kwanza tunashukuru kwamba kikosi kimefika salama kwa majira saa 6 saa za mchana za leo, na kiujumla kikosi kimekuja na wachezaji 26 na wote wako sawa na wako vizuri, na hivi ninavyozungumza nawe kama unavyoona kwenye background hapo tayari wameanza kufanya mazoezi ya kwanza katika mji wa Arusha. Tunamshukuru Mungu kwamba kila mchezaji yuko vizuri. Tulikuwa tumemkosa Emmy Mpanzu kwa siku kadhaa, lakini mambo yamekuwa safi. Wadaktari wamethibitisha kwamba hali yake mzuri na anaweza kutrain. Sasa hivi baki ni kazi ya mwalimu kumwangalia kama ana utimamu wa kutosha kuweza kujumuika katika mechi ambazo zinazofuata. Ni hivyo kwa kimsingi hapa tutakuwa na mazoezi session 2 kabla kuelekea katika mchezo wetu wa siku ya kesho kutwa. Leo session ya kwanza hapa kama unavyoona mwalimu anaendelea, lakini tutakuwa na session nyingine ya kesho ambayo ni ya kiufundi zaidi kuelekea katika mchezo wetu unaofuata dhidi ya TRA siku ya kesho kutwa. Taratibu zikoje? Na ratiba hapa tuna mechi 3 katika mji wa Arusha. Taratibu ziko hivyo. Kwa kimsingi mechi ya kesho sisi ni wageni, mechi ya kesho kutwa, kwa hiyo tushaathiriana na mamlaka zinazohusika na hapa kwa vile kama tumefika na yale mahitaji yetu ya msingi yote ambayo tunahitaji kama wageni kupewa na yameshapewa. Lakini kama unafahamu taratibu, siku moja kabla mchezo kutakuwa na press, lakini kutakuwa match coordination kuelekea mchezo wote. Hizo taratibu zingine zote zimekamilika na wenyeji wameshatuambia ni wapi na muda gani vitafanyika kwa siku ya kesho. Kwa kimsingi kesho tutafanya hivyo, hizo match coordination, lakini press match conference before ya training yetu ya mwisho jioni, na jioni tutategemea kufanya mazoezi katika uwanja wa Sheikh Abedi kuamkia katika mchezo wote. Kwa kimsingi maelekezo maandalizi yote kama mchezo wa kesho kutwa umekamilika. Baada hapo tunaanza maandalizi ya mchezo unaofuata tarehe 12 dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo wote tutakuwa wenyeji, lakini tutatumia uwanja huu kama uwanja wetu wa nyumbani, na wenyewe 70% mpaka sasa hivi maandalizi yashakuwa yamekamilika. Kwa hiyo tunasubiri tupomaliza mchezo wetu wa kesho kutwa tumalizie hizo 30%, kila kitu kiwe safi na tuwe tayari kuelekea katika mchezo huo siku ya Jumapili. Hali ya uwanja ikoje? Hali ya uwanja inaridhisha. Kama unavyokumbuka kwamba mchezo wetu wa mwisho tulikuja hapa tukashindwa kucheza kutokana na mvua kubwa ilinyesha na uwanja ukaweza kuchezeka. Nimetoka uwanjani sasa hivi baada ya mechi ya juzi kati ya TRA pamoja na Singida. Uwanja umeendelea kuwa katika hali nzuri na nimetoka saizi uwanjani. Manager wa uwanja pamoja na wafanyakazi wanaendelea kumanage sehemu nyingi ambazo zilikuwa, unajua kama uwanja unavyotumika siku moja unakuwa na sehemu ambazo zimekuwa na damage nini, kwa wameendelea ku maintain, lakini kimsingi hali ya uwanja uko vizuri mpaka wakati huu. Kwa kama utaendelea hivi na hali ya hewa itaendelea hivi, basi ni kuhakikishie tu wapenzi wa wachezaji na wapenzi wa mpira, wanachama na mashabiki wa Simba kwamba wataona burudani nzuri sana siku ya kesho kutwa katika uwanja wa Sheikh Abedi. Hali ya hewa inaweza ikawa na changamoto yoyote? Hali ya hewa haiwezi kuwa changamoto yoyote. Ukimwangalia weather forecast inazungumza kwamba hali ya hewa itaendelea kuwa hivi kwa constant, lakini siku ya kesho kutwa kutakuwa na mvua kidogo asubuhi. Kwa hiyo kimsingi hatutegemei kutokea lile ambalo limetokea last time hapa. Hali ya hewa inaonyesha kwamba mpaka tunamaliza mechi zetu zote hapa, hali ya hewa itakuwa safi na inaruhusu kucheza mechi. Na ukiangalia hali ya hewa hii haina tofauti sana na hali ya Dar es Salaam wakati huu. Kwa hiyo kuja kwetu mapema kunasaidia kuendelea kuweza ku maintain na kuzoea hali mapema. Kwa hiyo
na hakikishie tu watu kwamba mpaka kufikia kesho kutwa wachezaji pamoja na sisi wengine wote tutakuwa tumeshazoea hali, na hali ya hewa itakuwa rafiki kwetu, kwa hiyo haitakuwa kikwazo kwa sisi kuweza kufanya kile ambacho tumekuja kukifanya hapa Arusha. Basi mimi nikutakie kila la heri. Asante sana. Yes, mwisho kabisa kama ambavyo nimetoka kuambia, katika juma lililopita tulicheza mchezo wa dabi, kwa maana Mzizima dabi, sisi Simba Sports Club tukiwa katika uwanja wa ugenini, uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu, mchezo ambao wachezaji wetu walionekana kucheza vizuri, kufanya vizuri katika maeneo mengi, eneo la ulinzi, eneo la kiungo na hata eneo la ushambuliaji, na kama si ubora wa goalkeeper wa timu pinzani, pengine sasa tungekuwa tunazungumza vitu vingine, kwa maana kuondoka ushindi katika mchezo huo. Tupata nafasi ya kuangalia baadhi ya matukio ambayo yalitokea katika mchezo huo, kosa na ubora ambao unaonyesha wachezaji wetu, lakini mwisho kabisa tutakuja kumsikia semaji la CAF Ahmed Ally akizungumza. Aishi Himidi Mao wanaunasa Simba tena, inakatwa pasi ndani huku inakataliwa, ikaa imara Jason Fuentes. Kagoma Yusuf ameushusha kwenye deep freezer, umepoa. Ismail Toure imetangulizwa, pasi ya kekewa Nixon Clement Kibabage. Jaribu kupita Selemani Mwalimu, anafanikiwa. Mission yake itaishia wapi? Imeishia. Ismail Toure wanaondoka Simba. Alassane Kante ameipeleka pasi alipokuwa Cletus Chota Chama Mwamba Lusaka. Triple C na Mali, Triple C dhidi ya Idi Sajo Mwaikenda. Anaondoka Anise Oura, abuzi anasema ni madhambi. Mchezaji ambaye mpaka sasa amehusika kwenye magoli matatu ya Simba, akitoa assist moja na kufunga magoli mawili. Anise Oura kiwa umeundwa na Simba, watu wawili wakiwa nyuma ya mpira. Himidi Mao, ilikuwa ni ya moto na haikushangazi kuona umemtoka Tanja Mamadou Kasali. Jaribio la mguu wa kulia wa kiungo anayekula vizuri, Himidi Mao Mkami aliyechapa ukapita katikati ya ukuta walioweka Simba, lakini Tanja Kasali akaudaka, japo ulimpalia, lakini aliweza kudhibiti usitinge katika nyavu za Simba. Ni kona ya Azam FC. Hapa Abel ameweka ndani huko, anacheza Tanja Kasali, natolewa nje, ni goal kick. Kila mlinda mlango ameshaonja joto ya jiwe katika dakika 13 za dabi ya Mzizima. Lusajo Elukaga Mwaikenda anamshughulisha Tanja Mamadou Kasali, ambayo kwa mara nyingine tena ililazimu kuwa imara ili kuisalimisha Simba. Angalia ilivyokuwa kazi mahiri ya mlinda mlango nambari 1 wa wekundu wa Msimbazi Simba. Alilazimika kureact na kwenda amefanya save moja. Aishi Salum Manula wanaondoka Simba sasa. Kibabage anamwekea Selemani Mwalimu, ameukata mpira ule sasa kwa Anise, unataka kupenyeza tena katika pombe. Libase Gay amewekewa mali sasa. Libase Gay anaondoka. Libase Gay amewekewa konga na mwamuzi anathibitisha kwamba ni konga la madhambi na kadi ya njano inatoka mfukoni, akioneshwa Pascal Gaudens Msindo kwa kumchezea visivyo kiungo mshambuliaji wa Simba Libase Gay. Alikwenda kumwekea konga baada ya kuona kasi yake inaelekea kumbit. Angalia Libase Gay, jicho lake lilipoangalia akaona ipo nafasi ya kudribo mbele ya Himidi Mao Mkami, akafanikiwa kuondoka kwa Himidi Mao, lakini mlinzi wa pili alikuwa ni Pascal Msindo ambaye aliona ni bora mpira uende Libase Gay ya baki, na ikawa hivyo. Anise Oura ameukata ule mpira kumwekea Kibabage. Oura tena, Anise Oura anaekewa tena Anise Oura, lakini hesabu zimekataa.
Ture. Ni Simba sasa ambao wanakataliwa na kuchukua tena umiliki wa mpira kupitia Chama. Imetengwa sasa ile pasi kwa Libase Geye. Libase Geye anakwenda chini. Libase Geye, mwamuzi anasema ni goal kick and nothing else. Mwamuzi anasema ni goal kick, ameutoa nje Libase Geye ambaye analalama kweli kweli. Pengine anajiuliza afanywe nini ili iwe ni foul katika eneo la penalty. Aliangalia vipi aende, aliangalia wapi apite, akampigia hesabu Jason Fuentes Mendoza, akakinga mwili na akahakikisha kabisa kwamba ana anakokwenda Libase Geye, na ikawa hivyo. Mpira ukaenda nje, uamuzi wa mwisho kutoka kwa Ahmed Rajiga ukawa ni goal kick. Bench la Simba likihamaki. Amegeuka mbele ya Lusaji Mwaikenda, anapita Anise Ora, anaikwa cross ndani huko, anaikamata Aishi Salum Manula. Pata namna ya kuanza. James Yakamiko anafanyiwa pressing na Chama. Libase Geye kwa Chama tena. Imewekwa tena kwa Libase Geye, anapita Shomari Kapombe, anaekewa mali ile. Ule mpira ameukanyaga kwa kisigino. Libase Geye na Shomari Kapombe, mpango wao haukufikia kukamilika kwa 100%. Hiki ndicho ambacho wanalalamikia Libase Geye, wanalalamikia Simba kwamba ilistahili kuwa mkwaju wa penalti kutokana na kile ambacho amefanyiwa na Jason Fuentes Mendoza. Akajiuliza nini kilisalia kwa kilichotokea kuhesabiwa kuwa ni madhambi. Kiujumla tumeona mchezo mzuri sana, mechi halisi ya ligi kuu ya NBC, maana halisi ya Mzizima Dabi. Tumeshuhudia ushindani wa hali ya juu, tumeshuhudia mpira ukichezwa na mpira ukipigwa, tumeshuhudia wanaume wakimenyana kweli kweli, tumeshuhudia wachezaji wakivuja jasho la kweli, tumeshuhudia moja kati ya mechi yenye hadhi kweli kweli ya ligi kuu ya NBC. Lakini pamoja na yote, Azam FC walikuwa kwenye ubora wao, lakini sisi tulikuwa kwenye ubora zaidi. Kama tungeweza kunufaika na kila nafasi ambayo tumeitengeneza, tulikuwa tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri hii leo. Tungekuwa na uwezo wa kupata ushindi, na ukiangalia mechi kipindi cha kwanza tu, dakika ya 4 tu tulikuwa tunapata goli la kuongoza. Ubora wa mlinda mlango wa Azam FC ukapelekea mfungaji wetu Selemani Mwalimu kukosa ile nafasi na kuwaacha wakiwa salama ya bila. Lakini tukaendelea kushambulia, kucheza vizuri na kukosa nafasi nyingi ambazo tulizitengeneza. Yote kwa yote hakuna wa kumlaumu, ni matokeo fair, lakini ni matokeo ambayo sisi Simba yanatuumiza kwa sababu tunaamini kabisa tulistahili kushinda. Lakini kama haki vile vile ingetendeka, kila tukio likatafsiriwa kwa mujibu wa kanuni na sheria yake, basi Simba tulikuwa tunaibuka na ushindi hii leo kupitia matukio yale ambayo yangetafsiriwa vizuri. Yote kwa yote tunaipokea sare hii. Ligi ni mbio ndefu, bado tunao nafasi ya kufanya vizuri. Ukipata sare mbele ya Azam FC unashukuru, umemalizana naye, kwa maana kwamba ni moja kati ya timu ambayo inaweza ikakuharibia shughuli muda wowote. Kwa hiyo ukimalizana naye na ukabakisha mechi takriban 13 mbele, maana yake una nafasi kubwa ya kujipanga hapo na kufanya vizuri. Tumemalizana na Azam FC mwaka huu, yeye amekuwa bora zaidi, amechukua alama 4 kwetu, sisi tumechukua alama 1, aluta continua. Naam, mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya Simba TV ndani ya juma lijalo. Kama ambavyo nilikuahidi, utamu, uzuri na ubora wa Simba TV unazidi kuimarika kadri ambavyo vipindi vinazidi kusogea. Lakini pia bahati nzuri ya Simba TV huwa inazalishwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Wiki iliyopita ilizalishwa Dar, lakini wiki hii imezalishwa hapa Arusha. Uweze jua wiki ijayo Simba TV itazalishwa wapi. Mimi ni Tobias Sebastian, usiache kuangalia Simba TV, lakini pia usiache na kuangalia na kufuatilia mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club. Bye.